Chunga.
Hata sisi mnatupea tia gas. Eti tutoke wapi? Twende wapi? Dunia wewe. Mbona hizi mnatupiga tia gas? Hata sisi mnatupiga. Mbona hizi mnatupiga tia gas? Angalia mnafanyia journalist nini? Hawa ni wanahabari mnapiga tia gas. Twende wapi? Tuko live. Wacha watupiga, tuendi mahali. Wamepeleka Maina, Jenga, a place atujui. Sasa, hivi mheshimiwa anakimbia, ndio tujue. Hatujui Maina yako wapi. Hatujui Maina yako wapi. Wamechukua client, hatujui mahali wamempeleka. Wamechukua client yangu. Kirui. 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 Kwa hivyo tunataka hatujui wameiba client. Wamechukua client, hatujui koti wamempeleka. Tumeenda kumtafuta. Hakuna kitu tumeenda kumefanya huko. Tumekaa huko chini peke yake. Hawaja tuongelesha. Hawaja tuwa statement yoyote. Mende. Wee, wakili. Mende wapi? Where are you going? Wameenda Kiambu. Wameenda Kiambu. Twende. Oye, anasema wameenda Kiambu. Wakili, niambie. Unasema Maina yuko wapi? Na Maina hatujui amepelekwa wapi. Tunatarajia amepelekwa Kiambu kotini. Ameibiwa kama mwizi. Hatujui mahali amepelekwa. Hatujui ameenda kumuua ama kufanya nini. Thank you.